Bwana mwanetu amejipata sana. Kwa timu zako zinatembea, umepata mzungu kama huyo. Kwanza naomba uambie tu mashabiki zako kwa mwaka huu. Lakini pia umtambulishe sasa mpenzi wako pia kwa mashabiki zako. Ah, mashabiki zangu 2024 na waahidi kazi nzuri kama mwaka ulioisha, nadhani mwaka 2023 tumefunga vizuri. Na okay. I want me to introduce you to my fans. So, jamani, mashabiki zangu, huyu ndo mpenzi wangu, ndo girlfriend wangu. Nenda kumbalisha pete. Tunaaminije mpenzi wako? Kisi. Ah. They want us to show them that you're my girlfriend. Wanae. Bado jamani. Bado. Hiyo. Swali moja tu. Tunajua ma comedian wako wengi sana. Kuna hizi comedy ambazo unazifanya before, ulikuwa unafanya comedy like unaigiza zile za wanawake, lakini unafanya sasa hivi ya Spider-Man. Unakatika kufanyaje? Ni changamoto gani unapitia hasa kwenye hivyo yote unavyofanya? Changamoto kubwa ziko mwanzoni wakati na hii karakta ya Spider-Man. Kama unavyojua jambo likiwa jipya lazima kunakuwa kuna changamoto watu kuelewa. Lakini as time imeenda, sasa hivi tumepo tumekaa sawa. Mwanzo kwa kuna negative comments, unajua zile kwamba oh, mtu wa kiume kuna katika viuno na nini utaolewa na nini, unajua zile zilikuwa nyingi. Lakini baada ya muda baada kufanya sana watu wameanza kuelewa nini nilikuwa lengo ilikuwa ni character Spider-Man, lakini katika lengo nyingine watu kwa tegemea Spider-Man anatoa news na nini. Hii news natoa wapi hapa? Sina news yansoma. Kwa hiyo ilikuwa tu katika hali ya kuweka utofauti na character mpya, lakini so far so good, watu wanaelewa mchomo. Comedian gani mwenzako ambaye kila siku lazima uwasiliane naye? Naomba nitajie wawili. Kila siku Chatumandota. Chatumandota nimekuwa na ukaribu naye sana tangu nitoke kwenye Bingwa, kama unajua nilikuwa kwenye Bingwa cha mtu. Chatumandota nawasiliana naye sana na Mr. Mwanya. Mr. Mwanya tumekuwa na ukaribu. Tunawasiliana hata kwenye video zake hizi nyingi, nakuwa naenda kumsupport na nini. Yes. Ngoma gani ya mwisho mtaa unatamani sana kwenda kusikiliza pale kuona nani anapokuwa? Hala, shukrani sana. Hey, say it for your time. Do you kiss her? Yeah. Okay. Do it. Kiss him. You want? You know me, I'm always ready. Bana hapo unakoona ni wapenzi. Hakikisha hiyo inaenda. Niweze kuambia tu mashabiki zako. Bana sasa hivi una trend ni mzungu, lakini pia unaweza kuja naye. Sisi tuweze kumuita. Naomba wewe kama wewe Jack, sababu unaongea naye nini nyumbani, umuite wenyewe hapa watu waweze kumuona. Baby, I'm sorry. Muite aweze kuja hapa. Vamos? Yes, bwana naemuona ni mke wake. mpenzi wake Jackie aka Spider-Man. Bwana kwanza utuambie ulivutiwa nini? Umefuata protocol za watu mtandaoni bwana, sisi sasa hivi ni wazungu. Hapana, mimi kwangu sijapata huo mkumbo kwa sababu nimesikia tu kwa sababu kina Chino na Jimondo na wazungu. Hapana, ila mimi imetokea tu nimemuelewa kwa sababu she's smart. She's nice. As you can see, she has a good heart. Hivyo tu ikatokea, tuka link up, tukakutana, tukapendana. Okay. Hello. Hi. How are you? I'm fine. What a name, though. What a name, by the way. Your what name? Is your name? Millennium. Millennium. Yeah. Is the new fancy of Yaki? Yes. Do you know Nandi? No. You don't know. Ila tumeona hii ni mara yako ya ngapi kuweza kuja kwenye event na mpenzi wako? Hii nadhani ni event ya tatu, lakini hizo nyingine, hii ndio ya kwanza kwa event ya muziki. Hizo mbili ndio naye kwenye event za comedy. Ndio vizuri tu.
tupe kwanza experience, mlikutana wapi na huyu mrembo? Nilikutana naye ofisini kwangu Instagram, unajua tena kwenye harakati, sababu mimi peji yangu ile inafuatiliwa sana na watu kutoka nje, kwa sababu nadhani kwa sababu nafanya kazi sana na watu kutoka nje. Sasa unaona nifanya kazi na Isabella yule mzungu dancer ambaye anafanya vizuri sasa hivi na wengine, kwa hiyo nina fans wengi sana kutoka nje. Kwa hiyo pia alikuwa ni mmoja kati ya fans wangu. Kwa hiyo katokea tu tukaingia, tukatumiana ujumbe, hey hi, hope you speak English. Hivyo tukaanza kuwasiliana, na mnapomwona hapa ametoka Spain kuja paka hapa kwa ajili yangu, kwa ajili ya Mnyamwezi. Mnasema oh, Spain as you unakata miuno, viuno sija vilipi, viuno vya mtu mtu kutoka Spain paka hapa. Viuno vinalipa vile viuno tujengone. Oh, haya matokeo yake ndio haya hapa. Mwanamke amepata miuno ya Spain, amepata miuno na mambo mengine, kwa sababu kuna vitu amepata vya ambao watu wengi hawapati. Bwana, mimi nataka kujua kuna kipindi cha nyuma tulikuona na ndugu yako, kwa sababu pia mlikuwa mnafanya wote harakati photogenic mtoto, na kuna moment ambazo sasa hivi sio tena pamoja, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Nadhani hautuoni pamoja kwenye kazi, lakini kwenye maisha ya kawaida tunakutana almost kila siku. Jana tu nilikuwa nimekutana naye. Kitu ambacho kinafanya sasa hivi labda tusifanye kazi pamoja ni kwa sababu ya tofauti wa content. Mwanzo ilikuwa rahisi, kabla ya kwanza anakuwa anafanya character ya Spider-Man, anafanya zile za kawaida, ilikuwa rahisi kufanya naye. Lakini sasa hivi kwa sababu mimi ninafanya Spider na yeye anafanya zile za kawaida na magauni na nini, inakuwa ngumu kidogo kupata content ambayo zinatutoka wote pamoja. Japokuwa kuna baadhi nimefanya mbili tatu, lakini yes, mbali na hapo tuko fresh, tuko good. Na hapa ilibidi aje, sema alikuwa ana changamoto za kazi na nini. Umekuja na mtoto mrembo kama wewe, vipi? Tume request, tuna usafiri au tumetumia usafiri gani, wa kwako au ndio usafiri wote mjadala? Bwana, naomba uniombe radhi, mtoto mzuri kama huyu hawezi nikampandisha hizo request na nini. Kwa hiyo kabla ya kufika nilijitahidi nikapambana, nilikuwa na sababu ilichukua muda miezi mitano mpaka sita. Mimi tunasema baada ya kuja hapo nilikuwa na muda mzuri mimi kujipanga, nilikuwa mambo sawa. Kwa ndana kipindi hicho Mungu alibariki michongo hapa na pale mpaka tuleo tuna ifungu hapa. Somo ifungu hapa tafadhali. Hii sio funguo ya ghetto, sio funguo ya kitasa, hapana. Hii ni gari, sio. Nandi na event yake. Nandi yani kwa neno fupi ni icon, ni legend. Unazungumzia wa kike Tanzania kwa sasa hivi wanaofanya vizuri. Nandi mimi kwangu ni namba moja. Na sio tu sasa hivi, tangu kitambo, kwa sababu yeye ndio alipokea game kutoka kwa kina Lady JD na nini. So Nandi ni msanii, ni icon. Yeah, simply ni icon. Okay. Bana Jackie, sasa hivi tunaona mtandaoni umetrend.